Pewa. Five on each hand. Pewa. Like a mother. Bro. Oh. Just gay talk, bro. That's gay. Then DJ nini. Some gay shit, you know? Why are you gay? Pretty girl, damn. I. I'm going to go to the cocktail. Na doom. Bro, what the fuck? Imekuja kudumu. Ai, content itafanya watu wafanye vitu za ufala. Ndio mnasemaje? Mko BM ko flex. Wewe kijana wa fila. Unasemaje bandit? Sulisema kuna corona.